Niaje, it's me Nduru man, and you are watching Stories at 254. Keep it locked, manzejo. Na leo niko hapa ndani ya studio. Happy Stories at 254. And you are watching Stories at 254. Check the wiki. Aliongea kuna sababu. Na baba Raila Molodinga. Uko na uwezo. Baba enda Russia. Tulete bunduki. Baba enda Russia. Utulete bunduki. Utuleke binduki. Maskari wote wakaa raia. So mimi najua Raila Amolo Odinga kitu ulifanya jana kuna sababu ulifanya tusiende maandamano. Baba tulete bunduki na tear gas. Sisi jana tulianza maandamano ya usiku. Tulisema tunaenda maandamano usiku. Na tulianza jana maandamano ya usiku. Na polisi walikuja na kuna venye tulienda na wao. Kuna venye tulienda na wao. Na nimeona maandamano ya usiku ni mzuri kushinda ya mchana. Wanatupa tear gas tunajificha. Wajui uko wapi? Wanatupa moja tunajificha. Wajui tuko wapi? Tulikuwa nataka tufanye maandamano ya usiku. Ndio tuingie state house baba. Na baba usikae chini na William Samoe Ruto unaongea. Hakuna, usiokae. Baba tuende state house. Tumechoka na serikali ya UDA. Serikali ukifanya makosa kidogo unashikwa. Ukiwa watu 100 na hakuna penye unapelekwa. Na mimi najua Raila Amolo Odinga. Ukiongea na William Samoei Ruto ati ni handshake. Hii Kenya yetu. Kutoka 2022 yenye ilipita hadi 2050 hakuna uchaguzi tena ya haki. Hakuna. Na mimi najua kwa upande yangu Raila Amolo Odinga usisumbukane na Ruto. Jua hata William Samoei Ruto venye unamuona William Samoei kumaliza miaka 5. Akimaliza miaka 5 akiwa kwa serikali ni ngumu. Juu sisi kama wa Kenya tulilaani William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga kalaani William Samoei. Baka watoto wadogo walilaani William Samoei Ruto. Sasa Ruto anakonda tu. Anakonda tu na utaendelea kukonda. So sisi wa Kenya tuombe Ruto aendelee kukonda zaidi. Na hii nasema leo William Samoei Ruto akimaliza 5 years kama hajakufa mimi Omosh nakufa. Na nataka kuambia nani Kimani Ichungwa. Kimani Ichungwa. Ulisema vizuri. Ati Raila Amolo Odinga amezeeka. Anangoja kifo. Ningependa kukuambia Kimani Ichungwa. Nakuambia free. Kimani Ichungwa utakufa. Na uache Raila Amolo Odinga kwa hai. Utakufa na uache Raila Amolo Odinga. Na mimi najua Uhuru Kenyatta alizika Kibaki. Uhuru Kenyatta alizika Kibaki. Akazika Moi. Mimi najua Raila Amolo Odinga. Bado anazika William Samoei Ruto.